kwa jina la Sishikiki, ambapo aliamua kumposti Harmonize na kuandika ujumbe ambao watu wengi waliweka dot kwamba huenda watu wao ili wakawa na uhusiano wa kimapenzi. Lakini baada ya ujumbe huo, msanii Harmonize alienda kucomment chini ya posti hiyo na kuweka maelezo ambayo yamewafanya watu wengi kuwa na maswali ya kujiuliza kwa nini anaenda kucomment hivyo kwa mwanadada huyo. Lakini mbali na hilo, Sishikiki ameandika akimwambia Harmonize kuwa hayuko single tena. Kwa hiyo watu wengi wanaunganisha kwamba huenda Sishikiki na Harmonize wako kwenye mahusiano, ama kwa lugha nyingine Harmonize amezama kwenye penzi jipya la mwanadada huyo. Lakini mapema asubuhi siku ya leo, msanii Harmonize aliposti kwenye Insta story yake kwamba ameletewa zawadi ya birthday, ingawa hakumtaja mhusika, na wengi wakiunganisha matukio na kusema huenda hakuwa mwanadada huyo kwa sababu gari ambayo imeonekana pale nje nyumbani kwa Harmonize ni gari ambayo anatumia mwanadada huyo Sishikiki. Kwa hiyo huenda wili hawa wakao wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Mimi na wewe tufahamu, lakini tutakuja kufahamu zaidi kupitia CELEB Africa TV.